Jojo bwana, hii ni Homeland TV kutokea Arusha, Tanzania. Bwana, leo tuko ndani ya ufunguzi wa duka kubwa kabisa la Vunja Bei ndani ya Arusha, au sio? Na duka lake jipya ili hapa. Sasa katika harakati hizi za Homeland TV, tumekutana na DJ mmoja mkubwa sana hapa Arusha, anaitwa DJ Ras Kid, official DJ wa Kokoriko. Annex, au sio? Inakwaje mzee? Mambo yanaendaje? Mzuka sana babu. Unajisikiaje kuwa hapa na Vunja Bei, yuko official kabisa kwa mara ya kwanza ndani ya Arusha? Mimi kwa upande wangu najifeel good sana kwa sababu tumepewa shavu ya kuperform kwenye stage kubwa na wasanii wengi sana tuna perform nao leo. Kwa ni shavu ya aina yake, jamaa kaamua kutisha na sisi watu wa Arusha, naona imekuwa yetu sana. Ya, kwa hiyo unawaambiaje wananchi ambao wamefika hapa, wewe kama official DJ wa show pia ambao Vunja Bei ameandaa hii leo? Yaani kama bado wako mbali, wasogee tu kiwanja cha Kokoriko, kwa maana leo kina happen na kinaenda ku happen zaidi ya ku happen. Hicho boy DJ Ras Kid Mnyamwezi leo nakamua hapo na wasanii kibao, namzungumzia Joe Makini, na wazungumzia Nako Tunako, namzungumzia Young Lunya na wengine kibao, lakini pia special appearance za Bongo Flavor, Bongo Movies wako ndani ya nyumba. Kwa hiyo jamaa kafanya kitu cha tofauti sana, japokuwa anafanya biashara lakini ni biashara ya ki entertainment, nadhani kachanganya muziki movies kwenye biashara. Kwa hiyo ni kitu fulani kigudi sana, jamaa katisha sana. Mungu azidi kumbariki, Mungu azidi kumbariki, asapoti wasanii, azidi kuwanyanyua wasanii na ma DJ pia, ama nini? Tunajua wewe ni official DJ wa Kokoriko Annex, ndio? Official DJ wa Kokoriko Club. Ya Kokoriko Club na changanyaga na Triple A, au sio? Sasa tumezoea kuona ukipiga show za kila wiki. Sasa leo ni show tofauti, wasanii wakubwa pia, umeandalia nini watu wa Arusha na mashabiki ambao wamekuja kuangalia show? Yaani wanamjua DJ Ras Kid, nadhani wanaamini nafanya nini ndani ya stage. Nikishika ni kupari, ni ngoma juu ya ngoma, watu wanaruka ngoma. Hii ndio isauni baba. Waambie na jambo lao. Au haina noma mzee, pamoja sana.